Na ndio maana ulivyonipigia simu, ukaniambia kwa nije kwako nikakudanganya nipo kwenye siku zangu. Tatizo lolote naambia. Ushapata ufumbuzi. Ondoa shaka kabisa. Unatakiwa ukanyagwe. Naam? Unatakiwa ukanyagwe. Sijakusikia vizuri, nifanye? Unatakiwa ukanyagwe na mwanamke ambaye yupo siku zake. Ungenyosha maelezo. Sasa unasema unatakiwa ukanyagwe, ukanyagwe. Au unyoche maelezo. Hapa nishakuelewa. Sawa, ehe? Na mpataji wa mwanamke. Unatakiwa umtafute. Utakapompata tu akikukanyaga, nenda nyumbani kwako. Kaa mlangoni. Dakika 5. Utaona fuko la hela kubwa. Utakuwa tajiri mkubwa. Don't tell me. Sibahatishagi katika kazi yangu. Sibahatishagi. Mtafute mwanamke ambaye yupo kwenye hali hiyo. Akukanyage. Baada ya hapo nadhani utanitafuta. Sawa. Nimeisha. Vipi bwana ndugu yangu? Maana kama nikurupua ndani wakati mimi niko pale na futa zangu sigara na njonje kuna kitu gani huko? Ah, mimi bwana katika zuru yangu nimepita nimeenda kwa mganga wa kienyeji. Kwenda kwa mganga wa kienyeji, yule mganga akaniambia ili wewe uwe tajiri unatakiwa upate mwanamke ambaye simba inacheza au yupo kwenye mwezi. Tumepata vizuri. Yaani lugha fasani akiwa kwenye siku zake. Of course. Huyo mwanamke akinikanyaga mgongoni tu. Mimi nimekuwa tajiri kama Mo Sala. Yaani ukikanyagwa ili uwe tajiri. Sio kukanyagwa chumvi. Nikande yani nipite tu mgongoni kwangu hapa kwa miguu. Si ndio kukanyagwa? Sio kukanyagwa. Haya basi sawa, tuachane hivyo. Sawa. Wengani leke. Wengani leke. Wengani leke. Nando boka ukaya We manuni buni ni wiki ukaya mie. Wengo masia kocha ni nikibwaya. Nyama atingwa nyongasa. Twende kumigonda mwakongwa. Nzana ndo binyanya ngemba. Ntupu makutujika. Ah. Mimi mkumbuka mpenzi. Mpenzi Dima. Wow. Acha ni kupigie kidogo me. Kwa api uja geto. Na minazi. Nchachukwa nazi zangu nazimbata. Nazo kalangambichi. Nazi boosti zote hizo. Boosti nazi na karanga. Atari na mchewe wangu kuloweka. Alo mpenzi. Ah, huba, rahizi nyonga mkalia ini. Mtoto mweupe, mtoto mfupi kama nukta. Kama nukta diyo, bana jamasi utani. Kama nukta mfupi. Sasa wewe, pende wewe na kibisa nani mrefu. Sasa, mimi niko nyumbani hapa. Nimekunulia gauni moja hivi zuri la mawingu mawingu. Kama batiki sio batiki zuri zuri tunataka nikugi kama tunzo. Yaani njoo nyumbani hapa nikukabidhi ile gauni. Na kisaki moja takimwe kumweku. Aingii maji wewe njoo uje kuchukua tu haina shida. Unanijua kama sina kitu. Sasa unaumwa nini? Ugonjwa unaochukia huo ugonjwa huo. Yaani kuna mdau kile mimi nimpigie simu mwanamke wangu ananiambia sijui bali mimi leo Simba inacheza. Na mind kweli yani. Kwa hiyo basi poa bwana. Kama upo kwenye siku hizo basi achana nazo hizo. Hilo gauni wewe nitakunini tu nitakuletea ikishakwisha tu hiyo utakwambia utaenda kuchukua. Nimetoka nyumbani sipo. Nikirudi nitakupigia simu basi na iko kagauni utakipata hata kwa hewa au kesho kutwa siku yoyote. Haya. Nina gauni kutoka wapi? Mimi nataka nikuvute. Mwanamke ukimwambia tu yani nimekugea zawadi huku nimekuandalia zawadi lazima aje. Akishakuja zawadi hata yokuta. Baada ya kufurahia yeye analia tu zawadi yenyewe. Lakini kacheza kama pele kastuka kia buku. Huyu angekuja leo hakuna kigauni. Angekutana na mingumi tu. Ya uwanja wa taifa. Jasho lingemtoka na feni ilipokuwa imezima ndani huko. Feni mbovu. Nimekumbuka. Sawa. Huyo mtu akishakukanyaga unampa shilingi ngapi? Kwa sababu ni chongo wa hela huko. Wewe mbona mbishi bwana?
Sio kunikanyaga apite mgongoni. Sawa, akipita mgongoni kwa sababu hata anaweza kuniambia wewe unapita mgongoni kwake yule inakuaje? Napata nini mimi katika hilo? Ndio maana nakuuliza swali langu. Anapata 50,000 shillings. 50,000. Of course. Mimi nakupeleka unanifikiriaje? Wewe utakula 20, Baba Neema. Kwani si 50 kwa 50 kupeleka si jambo muhimu hilo? Wewe unagonga ungemjua tunapokwenda? Basi nimekufuata wewe dalali. Dalali maana yake ni nini? Si mtukati. Okay. Let's go. Okay, thank you. Ah, kipenzi changu. Umemwona yule pale yule? Yule rafiki yangu anaitwa Mambwende. Lakini ana matatizo fulani hivi. Yule ana ugonjwa wa kufakatuka. Ah, kule shuleni kule walikuwa wamekaga kuna vialama fulani hivi vyekundu kwa hapa. Yaani kiashirio kwamba huyu kimstua anakufa. Wanamwekaga kama vialama hivi kwa za mgonjwa tangu shuleni. Sasa kumbe alikuwa amerogwa na bibi yake Nyakinyogo. Kwa hiyo bibi yake Nyakinyogo baada ya kumloga akahangaika mwenyewe kwa wataalamu wewe. Leo katoka hapo kwa wataalamu anaambia bana ugonjwa wako huo unatakiwa ukanyagwe mgongoni kwa miguu na mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake. Sasa wewe kuna muda nilikupigia simu kwamba uje nyumbani ukaniambia upo kwenye siku zako. Nikasema basi sio mbaya. Acha mimi niende nimpeleke rafiki yangu amkanyage alafu apate nusu la. Maana swaiba yangu yule. Lakini pia kuachi bure amesema anakugea 30. Basi kwenye hiyo halina shida kabisa. Wewe mlete nimkanyage. Ah? Kwa kweli 30 haina shida usi? Na sasa kasema inakuwaje kwaje yani kwamba yule bwana akasema vipi? Anaweza akakukanyaga. Umeona kukanyaga kwake ni rahisi tu. Sio kukanyaga. Sasa sikukanyaga na pona bwana mimi nitakuacha. Pita mgongoni sasa. Umeona sasa ndo kulopoka. Nitakuacha. Unajua mimi namheshimu sana yule. Na mwenyewe anaheshimu na ndo mke wangu mtarajiwa. Yule bwana nimejaribu kumwambia pale kwamba yule rafiki yangu atakao mkanyage, yeye ana ugonjwa kufakatuka. Lakini kananiambia kwamba bwana kunatakiwa 100,000. Kwa hiyo atakaompa 100,000 ili mradi aweze kukukanyaga. Sio 50,000, 50,000 kakataa. Shemeji atakumaliza umaskini kwenye laki tena jamani. Mwambie hivi, mimi na 50. Eh? Na 50 tu 50. Bwana ngania huko. Ngoja kwanza niongee naye kama atakubali basi kwa sababu swala lenyewe sio swala dogo. Sio swala usala kukanyaga mtu ambaye katika hali kama ile. Wale wanatafutaga wana thamani sana wale. Umeelewa vizuri? Sawa, naelewa. Kama kangania kwa ni sawa kukanyaga kanyagwa. 30, si ndio? Lakini katika hiyo 30 hiyo, basi ufanye mpango basi hata kama uje tu tuchezeze tu kule nyumbani pia kwa sababu 30 kama nimekugea mimi tu mwenyewe tu basi au sio? Sawa sana. Usikie haitaji. Nimezungumza naye pale akaniambia kwamba shilingi 60,000, umeelewa? Kwa sababu ile hali haiwezi kuja kwa mwanamume, inakuja kwa mwanamke tu. Ndio maana anasema basi haki za kina mama, yaani mmoja kina mama sisi, umeelewa? Haki ya kina mama ni kama ile pale kwamba wewe baba huwezi kuipata ile hali. Ngumu. Ndio maana analinga na hali yao. Kanaambia basi sawa katika hiyo 50 ongeza shilingi 10,000 kwa 60,000 kama kukusaidia. Haina shida. Mimi nayo. Ninayo. Na shoko tatala sasa hapo tena zitoki hivi mambwende hivi sababu nini wewe sababu mtu akupelekea simu zote unapeleka kwa heshima umeelewa kwa heshima na zero ndio mtu alipeleka pale 60,000 umeelewa basi ndio mimi nakusaidia wewe tu mimi nisaidie baba yani mimi kama usingekuwa usinge kwa swaiba ningekuacha ufe ningekuacha uko maskini ndio maana nguko faka maskini na kuendesha kukuteni ni shida kwa fundi saa pale yako matapeli wale one 1 2 3 hapo mna shida wewe mlete mkanyage wewe angalia kisitoke kile kinacholia mbwi kaza wanaika kichuli hicho. Kichuli kwe? Na kiogopa sana kwa kusikia mbuyu unaweza kukakera watu hapa alafu mbele ya mchumba tena. Ukaanza kutoa vitu vyako vya maharage na nini? inatosha basi. Shuk, wewe nyanyuka. Shemeji mzito? Mzito vipi? Nenda kwenu. Nenda kwenu. Nakuja na sisi.
Mganga, mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi kwa sababu gani? Haiwezekani nimepata dakika tu umenipa dakika 5. 5. Zile dakika 5 nimetumia na nimeongeza dakika 5 nyingine. Sijaona wa utajiri, sijaiona miela, sijaiona minoti. What happened? Ah. Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo mwanamke hakuwa kwenye hali ile ambayo mimi nimekwambia. Umepigwa. Nimepigwa. Umepigwa. Nimekwambia mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, yule hakuwa kwenye siku zake. Nimepigwa. Umepigwa. Embe, I need my money. Nini? Nataka pesa yangu. Kwa nini unataka pesa yako? Ni pesa gani unaizungumzia wewe? Wewe na demu wako mmenizulumu. You are borrow my money. Tumekudhulumu wakati umekanyagwa. Umelala pale unakanyagwa mbele ya macho yangu na kuona. Unasemaje umezulumu? Wewe na demu wako mmenipiga. Demu wako hakuwa kwenye yale mambo. Serious? Yeye hakuwa kwenye mazingira. Hamna Simba inacheza wala Yanga inacheza. Wewe bwana mambwende wewe. Simba inacheza kwa usimilisho kabisa mimi mpenzi wangu. Na leo nilikuwa nimempigia simu tuje tukutane hapo. Ushaelewa? Nilipompigia simu akaniambia bwana mpenzi leo siwezi kuja Simba inacheza. Yaani nipo katika siku zangu za mwezi. Sasa wewe unasemaje wewe haipo kwenye siku zangu? Chumvi mganga she told me everything. Kaniambia kila kitu. Kaniambia kwamba yule mwanamke muongo, she is a liar. Ameniongopea. Yes of course. Ngoje. Wazo langu ni kwamba twende kwanza huko kwa mwanamke. Kwa sababu mimi sikugombana na wewe sio babangu. Sitaki tukosane na mara moja. Sio bwana. Let's go. Okay, thank you. Tulia basi babangu. Mimi ni mapepe rafiki yangu. Hela yangu. 1050 kama milioni mbwa wewe twende huko bwana. Nimewasikia tu mlikuwa mnaongea. Alafu chumvi kitu ambacho hukijui. Leo umenipigia simu nije kwako. Sio kama naumwa, nimekudanganya. Ushanielewa? Maana umeshozoea kila nikifika kwako unanitumia usiku mzima mpaka asubuhi. Huja kunipa hata 100. Hivi unawaza gani? Na ndio maana ulivonipigia simu, ukaniambia kwa nije kwako nikakudanganya nipo kwenye siku zangu. Na ulivofika na rafiki yako ukanielezea kuwa anataka kukanyagwa na atanipatia hela. Ndio maana nikakubali na sikukwambia ukweli kwa niko kwenye siku zangu. Kwa hiyo mlivokuwa mnanipigia pigia kelele hapa, wao sijui nataka hela na nataka hela, ndio maana nimeelewa iko. Shika 30 yako. Wewe, 30? Wewe kaka, nimepewa 30 tu hii. Sikiliza vizuri, mimi nimempa 60. 30 yani? Sitaongea kama wanaume tukishamaliza kunini. Chumvi, 30 yako ulionipatia ndio hii. 30 nyingine mdai huyo rafiki yako, shika. Achana naye. Sio kuachana naye, mimi nataka hela yangu. Sikiza kwambie. Hey. Wanawake ni ni watu fulani ambao waweza kununua vijola hela zao unazowagea. Kwa hiyo wewe chukua hapa kama. Ah, mimi naomba hela yangu. Sikiza mimi sasa. Mimi hela yangu ni wapi sasa? Naomba hela yangu. Niache bana. Niongeze 30 yangu mimi. Imba. Wewe bwana mkubwa, nimekuwa ni vizuri leo kukukuta hapa. Kila nikija hapa naambiwa umetoka. Na napata malalamiko sana kwa wapangaji wenzio. Kuhusu swala la umeme. Wewe umekuwa ni mbishi sana kulipia umeme. Yaani wenzako wakichangisha umeme wewe unakimbia. Tena unarudi hapa usiku na ukiwa umeshika mshumaa mkononi. Hapa watu wanatumia luku. Umeme sio wa bure, wanalipia. Ah. Sawa, nimekuelewa. Sasa nikuulize swali dogo tu bwana mkubwa. Mfano hela ya umeme mtu hauna. Usinunue mshumaa ulalekiza. Mimende sikuze toka chooni na hapo kaangalia nyumba yenyewe karibu na choo. Mimenda toka chooni atafuta sehemu ya kwenda kupumzika naye kutafuta kwenye sehemu yenye mwanga. Aya, kapita kwenye chumba chako kwenye tiles huko. Akigusa mtazuko yake akakutekenya. Maana yake mende pa kuingia hapa juu. Yeye kiza mwenyewe aoni. Anaweza kaingia sehemu yote umelala. Sikii mende huyo. Kwa hiyo basi, kama sina hela ya umeme narudi na mshumaa, hiyo ni sheria. Lakini ukiona mimi sijatoa hela ya umeme, sina. Ila leo umekuja muda mwafaka sana. Wajinga ndo wali wao, kuna mtu kajiingiza kwenye 18 katoa hela na mimi nimekula. Kama sate fulani. Kwa hiyo hela yako ya umeme inapatikana. Baba mwenye nyumba mweusi ambaye hauna kimo, upo tu katikati hapa. Mungu alikujalia tu kununua kiwanja haraka haraka na nini ukajenga. Mungu bwana, Mungu amtupe kweli mja wake. Sasa nakupa shilingi 20,000 yako kwa kodi eti kodi tena. Ada yako nini? Ada sijui. Hela yako ya umeme miezi miwili. Mwezi mmoja 10,000 ulisema, mwezi wa pili shilingi 10,000. 20 hapa. Katia umeme na karatasi unalotia umeme pale kwenye mita. Tulione. Tulione. Nisikilize. Hii pesa ya miezi miwili. Ya mwezi huu na uliopita. Sawa? Sasa hii kawaida yako unakaa tena pesa hii ya miezi miwili ikawa kama umelipia miezi minne.
Yaani ukapitisha tena miwili tena mbele hujalipa. Kila mwezi ni shilingi 10,000 ya umeme kama wanavyolipa wapangaji wenzio. Na mimi nakwambia vipi baba? Ukiona mtu atoi, ana. Yaani sie kwamba kwa kama vile nongwa, hapana. Ukiona mimi sitoi, sina hiyo pesa. Pesa yatafutwa kwa shida. Wewe mwenyewe ulikuwa kama zali, tunasikamuliza nyumba yenu kalia kopa kaganagana hela kwa familia ndio kujenga hapa. Sisi yako naijua. Sio kwamba ulifanya kazi ukapata wewe ufamasiala hela wewe. Hela za ulisi msiziangalie sana hizi. Mnapiana milioni 5.5 mnatengeneza vibanda vyenu huko mnatusumbua sisi kimanga huko. Nimekumbuka. Umeme. Umeme? Ndio umeme. Hela yote nimelipia umeme. Nyumba za kupanga kama hujalipia umeme unazimiwa umeme. Umeme.